Yamefungwa. Changa. Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mbosso Khan, King Khan. Tupo location Coco Beach leo tarehe 22 siku ya Jumatano mwezi wa 5 2024. Tupo hapa watu kama wote, tunashoot video yetu ya Mnguru, na hii ndio set yetu ya kwanza kushoot. Mvua ilikuwa inanyesha kidogo, lakini tunashukuru Mungu imekatika na sasa tunaendelea na kazi yetu. Tupo hapa, naona kamera ishakuwa tayari, models ishakuwa tayari hapa wote, directors wapo kaja. Hakupoteza video huu. Nyumbe hivi. Anakaribia biashara. Ana director wake. Unajua kwa kushuti, si tunashuti, naambia je, mshika na simu ndugu yangu. Tunashuti kabisa, anatujua kuingia mapolini. I'm not going to be able to do it.
Yeah.
soto kawaii. Yoje. Pole, ndio lipiwa yai. Mbona kuna doa hapa mwana? Jana nilikuwa wote na mbona kuna yai? Kwa nini? Kaka chakula kikwapo nani? Samaji tunashukua minyoo. Ofisi kwenye swala la kula linakuwa ngumu sana. Tunakula mayai tu. Yei. Yei, leta kamera. Ukishuti na foli, lazima uwe mtu wa kujiongeza. Hakunaga kula kwa foli. Mayai yenyewe natoa hela mimi. Ndogo vipi? Ni kutosha au lipi? Ndio kulipiwa. Mbona mimi mwanangu? Ah, moto. Sipa nini? Sikae karibu hizo ni kwa hili. Sauti kujaribu. Yamefungwa. Maji hapa. Piga na baba maji. Maji maji. Changa. Changa. Funika, funika, funika na leo. Ya maji bwana. Funika na hilo taulo. Loli yo. Taulo eh hapa sasa taje. Hapa hivi na hivi mtu ana nani? Wewe jamani eh? Hii pipe mbona? Sasa umesikia hapa simini hapa mafuta kaume ndio mwendo mwashi. Bwana unaongeleaje swala? Wewe unaongeleaje swala? Wewe mzee baba wewe acha. Au mafuta kaume simini kaume kabisa ndio kwa nani? Ana sama tena mshete. Kongoro, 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 Kanza kunita bebe ananita bebe ni ananiona mibwege ananiona bwege anajilegeza lege anataka tena mshete fombo za kongoro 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 fombo za kongoro kongoro Kamata Kariakoo tuko kwenye seti ya pili. Video ya kunguru au sio bwana? Seti ndio ile pale inaandaliwa. Au sio bwana? Onesha seti, seti ile pale. Wote wanakuwa wao. Kunita baby.
Hatuna huo muda.